tufike mahala tujiulize mimi ni picha ya mungu kweli maana hiyo ndio ajenda kuu ambayo mungu anataka kwetu before everything kabla hujafanya jambo lolote jiulize hili swali kwamba mimi ni picha ya mungu sisi kabla tujamjua kristo au kumpokea kristo tulikuwa tuko chini ya utawala mwingine mtu anapomwamini kristo kwa baana mokozi maisha yake ni mtu aliyekubali kufa akafufuka na kristo ndio ishara ya kubatizo. makanisa yetu kwa nafasi kubwa makanisa ambayo wanadai wameokoka wanaiabudu miungu wanaitumikia miungu mungu alisema msiitumikie msiiabudu kuabudu miungu kuitumikia miungu ni kuhudhunisha moyo wa bwana makofi tena kwa bwana bwana yesu asifiwe sana bwana yesu apewe sifa watu wa mungu somo letu linasema mjue sana mungu mjue sana mungu ndo somo ambalo tumetembea nalo ambao tumelipata katika kitabu chetu cha hosea ile mlango wa sita mstari wa tatu ai hey narudia nasi natujue na tujue na tukaendelee kumjua buana, amina bwana yesu asifiwe sana tuombe mtakatifu tuko mbele kiti chako cha enzi muda kama huku jina lako na kulinua kwa mapenzi yako na neema yako na matendo yako makuu kwa ajili ya maisha yetu imeandikwa mawazo yako kwetu ni mema kile twapo leo tunaendelea kuyaona matendo yako makuu kila tuamkapo baba asante kwa siku ya leo asante kwa juma hili ambalo mungu umetupa vijana tupate nafasi ya kutafakari neno lako tunaweka kipindi hiki mikoni mwako sasa roho mtakatifu ambaye ndiye mwalimu mkuu aweze kushuhulika na kutusaidia ninaamini mungu takenda kuonekana kutuwezesha ninakemea kila mipango ya giza ninatihisha kila roho chafu zipate kushindwa katika jina la yesu kristo neno lako lipate nafasi katika maisha yetu tunaomba nakuamini ni katika jina la Yesu ya bwana makozi wa maishi amen bwana yesu asifie sana kwa wageni mimi ninafahamika kwa jina la festo mtumbe kwa neema ya mungu ni mtumishi katika kanisa la African ncha tanzania geita kalangalala mola yaseba. kwa neema ya mungu ni mke mzuri sana unaweza ukasimama bebi ke wangu huyo bwana amenika nina watoto watatu kwa neema ya bwana tunaendelea kumtukuza mungu hapa chini ya uongozi wa kanisa tukiongozwa na baba yetu john simoni masanyiwa kijana wa yesu sema amina haleluya watu wa mungu mjue sana mungu Ambia jirani yako mjue sana mungu hiyo ndio ajenda yetu kuu kwa wiki hii tamko la kumjua kibibilia lina, lina maana mbili maana ya kwanza ilitumika katika mfumo wa mama na baba kumtafuta mtoto mwalahaseba mungu akasema adamu akamjua mkewe na mkewe akapata moja mbili tatu kwa namna ya pili mungu anasema mjue sana mungu ili uwe na nini kauli hii kwa namna ya pili ina maana tofauti kwa hiyo wiki hii tuko kwenye maana ya pili ya kumjua sana nani mungu oh. tunapoenda kwenye neno kujua ni zaidi ya kufahamu wala yasea ni zaidi ya kufahamu kujua ni nini ni ile hali ya kuijua tabia ya mtu kufahamu mtu kujua tabia zake na kujua matakwa yake ni yapi hapo hayo mambo matatu yanakamilisha kumjua mtu nikijua mzee lugata anataka nini ni rahisi kujua tabia zake na nitaendelea kumjua zaidi kwa sababu ninalenga kwenye kutaka kujua mzee lugata huu anatakaga nini mwalayasef unapotaka kutafuta maana ya kutaka kumjua mtu ni lazima kitu cha kwanza ujue anataka nini wapendanao oyekume tunawapendanao hum waliooa oye unajua tuna jidai tunawajua wake zetu wenzetu ni kwa sababu tunajua wanataka nini jambo la kwanza tunajua tabia zao molaase ndio mamaela atakubaliana mimi nyumbani kwangu unaweza ukanitembelea mamamaila ukaja na baba nikapika chakula ukakiangalia kile chakula ukasema hiki mume wangu hawezi kula kwa nini unamjua mume wako malaasea oligwa nkoi <laughs> haleluya Kwa ni ile hali ya kumfahamu mtu maanake hapo unamjua kwa jina lake halafu usijue tabia zake na kutaka kujua ni nini anachokitaka sasa ili uweze kujua tabia za mtu ni lazima ujue huyu mtu anataka nini katika kuyafanya yale anayoyataka unaendelea kupata kujua tabia zake na unaendelea kupata nafasi ya kumjua zaidi bwana sana. moja kwa moja tunatakia kujua mungu anataka nini ili tumjue molaea hapo moja kwa moja ni lazima tujue mungu anataka nini ili tumjue tukifika hapo lazima tufike sehemu tujiulize maswali swali so, la kwanza lipo katika ile matayo saba matayo saba ishirinna moja hadi ishirini na tatu kuna swali la kujiuliza hapo watu wa mungu mungu anataka tufanye nini imesema matayo ano mgu nasemaje neno la mungu linasema mm. kitabu cha matayo sura ya 23. si kila mtu aniambiaye bwana bwana mm. atakayeingia katika ufaume wa mbinguni mm. bali ni yeye afanyaye mapenzi ya baba yangu mm. aliye mbinguni mm. wengi wataniambia siku ile mm. Bwana, Bwana. Bwana, Bwana. Hatukufanya unabii kwa jina lako. Hatukufanya unabii kwa jina lako. Na kwa jina lako kutoa pepo. Na kwa jina lako kutoa pepo. Na kwa jina lako kufanya, kufanya miujiza mingi. Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Ndipo nitawaambia dhahiri. Ndipo. Eh. Nitawaambia dhahiri. Dhahiri. Sikuwajua ninyi kamwe. Sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi. Ondokeni kwangu ninyi. Mtendao maovu. Mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen hapo lazima tufikie sehemu tujulize maswali mungu anataka tufanye nini molaaseba mungu anataka tufanye nini kama kuna watu ambao watatoa pepo kwa jina lake kuna watu ambao watafanya miujiza ya kila aina kwa jina lake lakini kuna siku mungu atasema siku kujua sasa mungu anataka tufanye nini molaaseba halo kama kuna watu wataubiri injili watasafiri kwenda kona zote wataombea watu watapona lakini bwana atasema siku kujua mungu anataka tufanye nii malaase na awa watu wanasema tulitoa pepo kwa jina lako tulitabiri kwa jina na ule utabiri ulikuwa ni wa kweli na watu waliona matendo makuu ya mungu lakini kuna siku mungu atasema hivi siku kujua mungu anataka tufanye nini ni kumtumikia kweli ni nikuipiga enjili kweli lazima tufike sehemu tujulize maswali ukisoma mambo ya nyakati ya kwanza ile sura ishiri na nane mstari wa pili na watatu a hey, kuna mtu anaitwa daudi ni rafiki sana wa mungu sana wa mungu soma neno, mungu neno la mungu linasema yes. ndipo daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema nisikilizeni ndugu zangu mm -hmm. na, na watu wangu mimi nalikuwa na nia ya kujenga nyumba ya kustalehe. ya kustalehe kwa ajili ya sanduku la agano la bwana yes. na kitu cha kuwekea miguu yake cha mungu wetu Amen. hata nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga mm lakini mungu akaniambia wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu unaweza ukaishia mola yasea urafiki Ura, nao daudi na mungu ajafiki hata urafiki wangu mimi na mungu alikuwa na ukaribu wa kupitiliza lakini ilifika sehemu daudi anaamua kusema ya kwamba hacha nimjengee bwana lakini bwana akamwambia hautanijengea mola yaseva mungu anataka tufanye nini tukifika hapo bado tutakuwa kwenye maswali mengi tunaingia kwenye pointi ya msingi ili tupate kufafanuzi zaidi lazima tutake kujua ni nini sababu ya mungu kumuumba mwanadamu molaasea inapatikana katika kitabu cha mwanzo sura ya kwanza mstari wa ishiri na sita hapo tunaiona sababu ya mungu kumuumba mwanadamu sababu yake ni nini huko ndiko tunakoweza kuipata kuyajua mapenzi ya mungu

Mungu akasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu kwa sura yetu, yetu wakatawale samaki wa baharini wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na ndege wa angani na wanyama wa nchi na yote wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa na kila chenye kutambaa kitambao juu ya nchi kitambao chini juu ya nchi Mola yaseba Tukifika hapa lazima tupate sasa mwangaza Kumbe Mungu alitaka amfanye mwanadamu kwanza kwa mfano wake mola yaseva pili kwa sura yake akikamilisha hivi vigezo viwili atatawala atamiliki mola molayasea hata wewe ukitaka kujenga nyumba utaijenga kwa matakwa yako nataka mlango, it hapa pale mlango hapa patakuwa mlango geti litakuwa hapa Full stop mungu matakwa yake ilikuwa kwamba mwanadamu awe kwa mfano wake na awe kwa sura yake baada ya hapo atatawala molayasea sisi baada ya anguko baada ya anguko kitu ambacho mwanadamu alikipoteza ni sura ya mungu akapoteza mfano wa mungu molayasea alipopoteza sura ya mungu akapoteza na, na ule mfano wa mungu ajenda yetu namba moja ikabaki hii mungu anachokitaka ni sisi kwanza kabla ya kila kitu tupiganie sana kutafuta sura ya mungu ndani ya maisha yetu imeji ya mungu ndani ya maisha yetu mengine yatafuata tutamtumikia mungu tumtumikie katika sura ya mungu kama tutamtolea bwana sadaka tutoe katika sura ya mungu kama tutafanya kazi ya mungu tuifanye katika sura ya mungu Full stop. Bwana mambo mambo vizuri hebu nisomee ya walawi 11:45 Mungu anachokitaka kwanza mwanadamu sura yake ionekane ndani yako. Mambo mengine yatafuata. Neno la Mungu linasema, naliseme kwa kuwa mimi ni Bwana, kwa kuwa mimi ni Bwana, niliewaleta kutoka nchi ya Misri. Niliewaleta kutoka nchi ya Misri ili kwamba niwe Mungu wenu. Ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu. Basi mtakuwa watakatifu. Kwa kuwa mimi ni mtakatifu, Kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Full stop mtakatifumolease wewe ni mfano wa mungu wewe ni sura ya mungu leta sura ya mungu katika maisha yako pambania uwepo wa mungu uwe ndani ya maisha yako mtu akikutazama amwone kristo kutokea kwako petro watu wakamshakia wakasema huyu inawezekana kwa tunavyomwona huyu ni mmoja wa wale watu wa wakamfata petro walipomfata petro wakamuuliza petro akakataa alipokataa wakasema mbona hata ongea yake ni kama yaseba akaona watu atanisaruki akatoka mbona hata tembea yake ni kama tufike mahala tujiulize mimi ni picha ya mungu kweli maana hiyo ndio agenda kuu ambayo mungu anataka kwetu before everything kabla hujafanya jambo lolote jiulize hili swali kwamba mimi ni picha ya mungu f banaza wasifiasana tutapata nafasi ya kuingia kwa ndani kutaka kuyajua maisha matakatifu ni maisha gani kwa sababu ametuambia ili sisi ili kwa sababu ye ni mtakatifu na sisi lazima tuwe watakatifu mwalaae maisha matakatifu ni maisha ya namna gani kwa haraka haraka ni maisha ya neno la mungu ni maisha ya kuzishika amri za mungu haani majibu ya rakaraka ni maisha ya kukataa dhambi ni maisha ya kuchukia dhambi kama mwenzetu paulo alivyosema mimi dhambi sasa hivi naziona kama takataka kama mavi hayo ndio maisha matakatifu matakatifumoe tunapoingia kwa undani zaidi tutapitia hatua mbili za msingi kwenye maisha matakatifu hatua ya kwanza ni hatua ya kumwamini yesu kuwa bwana mwokozi wa maisha yako yakoe ni hatua namba moja na hapa kuna jambo nataka niongee na wewe mpendwa ulifahamu sisi kabla tujamjua kristo au kumpokea kristo tulikuwa tuko chini ya utawala mwingine mtu anapomwamini kristo kwa wana mokozi wa maisha yake ni mtu aliyekubali kufa akafufuka na kristo ndio ishara ya kubatizo mwalayasea ndio ishara ya nini ya ubatizo kukubali kufa na kufufuka pamoja na kristo maanayake ni kwamba maisha yako ya zamani unaya ya unayaacha unayadharau yote kwa jumla unaanza kutafuta maisha mapya ya kumtegemea kristo ya kuongozwa na kristo ya kutembea na bwana huo uh, ndo uokovu ndo kumwamini yesu kuwa bwana mwokozi wa ya maisha yako malayasema ya. na mungu alijua ya kwamba mwanadamu baada ya kutoka katika uso wangu alienda akawa chini ya miungu akawa anaabudu miungu miungu mwalaaseva kwa hiyo jina lake ni jina ambayo limetokana na baba yake limetokana na ukoo wake unapobatizwa mungu anakuua anakuita kiumbe kipya ya kale yamepita sasa ni mapya kiroho huwa mungu anakuua alafu anaku, anakuzaa upya unakuwa ni nafsi mpya ndio maana kuna mtu anasema hivi si mimi ninayeishi bali nani anaishi wapi mtu yote aliyokoka akamwamini kristo kaa anamokosa ya maisha yake yake ni kwamba jina lako lilo nalolijua kama unaitwa shigera shigera inafutwa bwana anakutambua kwa jina jingine hata ikiwa mtu akiwa ndani ya kristo amekuwa kiumbe Yakale ya kale yamepita sasa yamekuwa ni mapya ndio maana unapookoka utaki kuja na kila kitu kwa yesu njo kama ulivyo alafu uanze kupewa kila kitu kutokana huko bwana yes, haleluya yesu anakuhitaji tu wewe full stop mengine atashughulikanayo yeye yeah, yeah. halo Utakubaliana na mimi ndio maana mkristo ambaye yuko Salaam sasa hivi mkristo ambaye yuko marekani hivi mkristo ambaye yuko south africa sasa hivi mkristo ambaye yuko kongo hivi wote tunaitwa mwili wa nani kwa hiyo kidole kiko south afrika uko wapi wote ni mwili wa kristo Maana kristo anatutambua kama watoto wa baba huyu woligwankoi mwalayaseba ninazungumzia maisha ya kumwamini yesu kwa bwana mokozi wa maisha yako ni maisha ambayo ni lazima ufahamu ya kwamba mungu anachokifanya kwako anakuua kabisa alafu anakufufua upya ndio ishara ya ubatizo unakufa na kufufuka pamoja na kristo maanake unafufuka na maisha mapya kuna watu wameenda mbali zaidi wakikubatiza lazima wakupe jina jipya malaase jina lako la ubatizo utaitwa fulani hatua namba mbili ni hatua ya maisha ya ibada kumwabudu mungu baada ya mungu kukuokoa ni lazima uwe na maisha ya ibada molayaseva lazima uwe na maisha ya kumwabudu mungu ndio maana mtakubalana mimi kwa neema mungu chuna hapa hapa malayasea wanapoenda kufanya ujuma yoyote ya uinjilisti na umisheni amani yao ni kuacha eneo wale watu wabaki wanaabudu uongo kweli mayo si ndio kweli kwani ukiubiri afu mkarudi tu hamtakuwa na amani amani ni kwamba kuna sehemu wale watu wanaabudu manake hatua ya kwanza baada ya kuokoka hatua inayofata ni hatua ya ibada mole yaseba hatua ya ibada mungu anataka tuwe watu wenye maisha ya ibada usiku na mchana maisha yetu ibada Yajae shukurani yajae kumtolea bwana molayaseba yajaye kusikia neno la mungu kujifunza kile chopo leo kwenye kumwabudu bwana mungu anachokitaka ukisoma ile yohana nafikiri yohana

iko kwenye yohana tatu tatu amini amini nakuambia mtu asipokubali kuzaliwa mara ya pili swala la okovu hilo asipokubali kuzaliwa mara ya pili huyo mtu hata huona ufalme wa kwenye sura ya sita panasema hivi kilichozaliwa na mwili ni kilichozaliwa na roho ni roho sisi mungu wetu ni roho wamwabudue naposa kmwabudu katika roho na kweli hapa tutazama zaidi kuna watu mpaka sasa hawajafikia kiwango cha kumwabudu bwana katika roho na kweli ili umwabudu bwana katika roho na kweli ni lazima uwe na uwezo wa kuishinda ibada ya miungu Mwala aseba. Mwala aseba. kutoka nasemaje sura ya ishirini mstari wa kwanza kutoka mungu ninasema. Ninasema. mimi ni bwana mungu wako mimi ni

usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano kitu chochote kilicho, inguni, kilicho, wala kilicho chini duniani uh -huh. wala kilicho majini chini ya dunia uh -huh. usivisujudie wala kuvitumikia uh -huh. kwa kuwa mimi ni bwana mungu wako. mungu, wako. Ni mungu mwenye, mwenye nawapatiliza wana ya baba, na zao. Wana ya baba zao. Hata kizazi cha 4 cha wanichukia bwana yesu asifie sana mola moleasema mungu anachokitaka baada ya kukuokoa wewe uwe mtu mwenye maisha ya ibada umabudu yeye peke yake wala sio miungu makanisa yetu kwa nafasi kubwa makanisa ambayo wanadai wameokoka wanaiabudu miungu wanaitumikia miungu mungu alisema msiitumikie msiiabudu kuabudu miungu kuitumikia miungu ni kuhudhunisha moyo wa bwana ni kuumiza moyo wa mungu tunabuduje tutazungumza vipengele vichache vya msingi tunabuduje hatua ya kwanza ni mila na desturi zetu malaaseba mila na desturi zetu zinatufanya sisi kuitumikia miungu bila kujua mtoto akizaliwa anakuja shangazi siku ya kutoka mtoto ana siku zake za kutoka nje au anakuja fulani anamfunga kamba hapa anamfunga kamba hapa hii ni ya kutembelea hii atatembea mapema sisi, sisi ni wabembe huwa tuna kakamba kwa kumfunga mtoto ili atembee mapema na nahisi mdogo wangu alifungwagwa hako kwa sababu alitembea na mezi saba uligwankohi siku ya mtoto kunyolewa nywele lazima aje babu yake lazima atununue kuku lazima tufanyefanye kuna viibada ibada vinafanyika fanyika na watu hawa wanadai kwamba wamemwamini yesu kuwa bwana mokozi wa maisha watu wa mungu kumwamini kristo mila na desturi zetu sisi ziko humu za kila kitu utaishije na mke wako utawaleaje watoto uligwa nkoi ukiuma ufanye nini niseme nisiseme kuna mtu apata nishukia iko hivi wakati unaoa unamwoa mke wako unaomba kanisa tuje hapa tushiriki tu kwenye ndoa yako amenitengeneza mani amenitengeneza step imekaa <laughs> eh, jvc tupatie wimbo ktc wimbo moja tunaimba hapa ndoa ni mpango wa mungu ndoa ni mpango wa mungu tunamaliza mchungaji anakuwekea mkono anamaliza unashindwa kutosheka hapa unaenda huko ukumbini kuna watu nilishuhudia ukumbini anakuja sasa babu kuja kubariki mama leta mkeka tandika leta kanzu visha bwana harusi piga magoti mpe kofia Ule chukua ngozi ya nanii weka pale anza kuweka baraka watu wa mungu kwa hiyo baraka za mchungaji hazija kutosha mpaka ukabarikiwe upya sisi ulinzi wetu mm. mwalayase utakuwa salama mm. ukisawa mke wako hebu hiki kikuelekeze maana hapa ndipo yalipo mapenzi ya mungu tumeenda mbali zaidi niseme nisiseme iko hivi mungu amekubariki kamke kako kazuri kama mke wangu hivi sema mi na mke mwalaasema kazuri mungu amekupa kama mimi Bati nzuri unafunga ndoo yako vizuri kisha siku yako ya kwanza ya tendo la ndoa wewe na mke wako unaenda kufanyia hotelini mama. hotelini mama, mama. wanachokifanya wanazifua tu suka vizuri kumbuka alipitapo pale malaya moja kaaba moja akafanya mambo yake pale kumbuka alipitapo pale mtu fulani akafanya mambo yake pale Wewe unaenda pale hotelini kwa sababu ya tunaeta fashion. sisi tumerudi nyuma sisi tuko nyuma ninyi ndio mko kizungu sisi tuko nyuma sana ndio maana hata ukiambiwa kuvaa nguo fupi unatita sisi tuko nyuma ninyi nnyi endeleeni iko hivi usije ukakubali hanzi ya nyumbani kwako hata wiki moja chukua tu naenda kama utenda utelini safi Why? washirikina watakubaliana na mimi Mwalasa. na mimi niliwae kuwa mshirikina Mwalasa hapelekwa kwa mganga kenyeji stumwa hapa wengi wako m kuna dawa ambazo zina nguvu ssana sana. ikipatikanapo pia damu ya kwanza ya mwanamke wanachanganya ile dawa ile inakuwa na nguvu zaidi ndio maana unaona kuna kasi ya ubakaji mtu yuko radhi akabaka katoto atilisi apate ile damu ili afanye mambo yake maisha yake yaendelee katika misingi hiyo wewe ile damu nakwenda kuipeleka hotelini inasikitisha lakini mwingine hapa anasema huu mshamba Mungu akubariki lakini nakwambia hivi inasikitisha vitu vingine ujui wewe kuna dawa ili ifanye kazi lazima ilale ndani ya uchi wa mwanamke usiku kucha ndio unapata asubuhi unaenda kuifanyia kazi wacheza mpira oye tutafika mwalase bwana yesu asifiwe sana bwana apewe sifa mora sebange kuna tule tumashartisharti hapana kufagia usiende kuchota maji saa sita mchana usifanye hivi na hivi tumekuwa tunaziona ni kama vile ndo desturi zinazotakiwa kumbe siso mimi wezi ukaniambia nisioge usiku mi naoga muda wote kwanino nikataza mimi nisioge bibilia janiambia nisioge amka saa kumi oga wana mwalaasea kwa nini wewe ni wa yesu imeandikwa sisi tulinunuliwa sisi ni watu tuliotengwa tumewekwa kwa ajili ya bwana usijifananisefananishe na watu ndio maana tuko tunakosea mwalaaseba wewe si mtu tena wa kawaida wewe ni mtu mali ya bwana maisha yako yanategemeana na mungu mungumalaasea unafahamu kwamba akizaliwa mapacha pacha akizaliwa kwenye familia ya, yako sisi kwetu wabembe wetu wa lazima tutamwita ongwa na eto kama ni mwanamke asokolo na monga kama ni mwanaume na ni lazima imetokana na nani eh? pa, mapacha tu kiwapata sasa hivi utaweza kufikiria awe kulwa na awe doto kwani usimwita tu jina jingine wani bibiliandonavotuambia kwamba ukimzaa lazima we esau na yakobo hapanam Atua namba mbili tunaabuduje sanamu tunaabudu sanamu kwa ushirikina molaaseba kuna watu waamini mungu ukisema waamini mungu kila takachokifanya kikabizi mikoni mwa bwana biashara weka mikoni mwa bwana So nakuta mtu asubuhi ashamkia anaweka anawasha hudi. Hudi zinapitia pitia kidogo pale. Kisha ukipita bwana tupe mtumishi. Ni bwana aje. Anasema amina abarikiwe. Lakini tusitane watumishi kwa mazingira haya. Wewe ukiamka asubuhi na wahi kwako unawasha hudi unaziweka pale zinapanda panda kidogo. Unajua hudi ni nini? Hudi ni chakula cha majini. Mategemeo yako, tumaini lako imeandikwa alaaniwe mtu amtegemee mwanadamu. walaaseva unajua tumependa mpira sana lakini mpira ni kuambia kwa taarifa yako umejaa ushirikina wa kiwango cha juu sana ndio maana unakuta kuna watu wanakufa mtu an anakuwa mshabiki wa mpira simba haijafunga anakataa kula ugari wa mke wake una shida wewe unakataa kula ugari kwa sababu simba imefungwa He? unakataa kusema vizuri na watoto wako sasa simba imefungwa kuna bwana mmoja alikuwa anishangaza sana wakifungwa tu wao akija nyumbani akikuta sijui kuna hiki mbele pika kipas, pika, pika, tuka, chumbani chumbanienda nalala si mapepo tu haya kuna kipindi na, kuwa na, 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 na ligi za mechi hapo kigoma hapo bado tuko wadogo tu kila timu nakweka na mganga wake hujui kwamba timu na mganga wake una taarifa hizo uzijui kweli unauhakika mganga anatupa masharti ya kutoka kwenye mto kule uchieti tusivae nguo saa sita usiku wote mnarudi tu eti eti usitazame nyuma ndio na sasa mungu wangu ili kesho asubuhi mechi mshinde kuta mashabiki sasa timu yetu wow! hey! wanewasiiwe nimalizia na kipengele ka uasherati malaaseva mtu yote anayefanya uasherati anayabudu sanamu tutaishia hapo uasherati ni kuambia madhara yake ulisababisha mwanadamu miaka yake kushuka mara ya kwanza mungu kupunguza miaka ya mwanadamu ni kwa sababu ya kosa la uasherati akasema kuanzia leo miaka ya mwanadamu itakuwa mia moja na ishirini ina maana gani uasherati ukiuendekeza unafupisha maisha yako bila kujua hatua ya kwanza unafikiri ukikamatwa na, na mume wa mtu atakuacha zalama na bila roho ya bwana si unakufa yaani uasherati mungu alipunguza miaka ya mwanadamu soma vizuri kitabu cha mwanzo sura ya sita bwana asifiwe uasherati sababu ya pili ulimuudhi mungu kwenye kiwango cha kukanseli dunia akasema kuanzia leo ninamchupilia mbali mwanadamu ninamkataa mwanadamu Nita, nitafuta dunia hii nitaifuta hii dunia nitaifuta hii dunia nitaifuta hii dunia, nitaifuta hii dunia. kwa maji halafu e, fanya tu ujue madhara yake kitu kimefika kiwango cha kumkwaza mungu mpaka anasema na kanseri dunia kuulize maswali na ndo tunakuelekea dunia inaenda kuisha wewe pambana kutafuta nini ujenge sana tafuta utakatifu yesu anaweza kafika hata leo asubuhi kwa hali iliyopo <laughs> malaasea kwa hali iliyopo anaweza kafika muda wowote akukute ukoje tafuta sana utakatifu mtu wa mungu nakuomba tafuta sana utakatifu kuna malikia ambaye ni mungu mke ambaye nyimbo za dunia sasa hivi zinalenga hapo zinamsifia mwanamke sana sio wao anayesifiwa anayesifiwa anamjua na lelea vizuri nenda kwenye kitabu cha ufunuo hatusomi kitabu cha ufunuo wa yohana Kumi na saba sura ya kwanza mpaka ya sita utasoma sura ya kumi na saba mstari wa kwanza mpaka wa sita utasoma Sasa, hivi miziki yote unayoiona lengo lao kubwa ni kuamsha hisia za uasherati kwa taifa ndio maana ukisikia tunyimbo twao lazima awepo mwanamke atakuwa amevaa uchi anacheza kwenye hizo nyimbo za kidunia uwezi kwa mwana mwanamke amevaa dela anacheza nyimbo za kidunia ukitaka kujua nenda na nndo wengi tunakoiga hasa vijana leo kuna sketi hebu naenda kwenye sketi kwanza tufungulie sketi leo kuna sketi za wanaume zimesha toka wenzako wanavaa sketi hivi na ndo tuko tuna kopi na utashangaa kesho unakuta na watumishi nanyiwe anakuja madhabaoni na masketi Ndio suruali zilivyoanza mwanamke anapandaje madhabaoni na suruali kuja kuhubiri ilitoka wapi umeitoa wapi hiyo leta sketi weka sketi hapo uona wababa wazimu wanavyovaa sketi hii miziki ya kidunia inatumiwa sana tena sana kukondoa katika mpango wa mungu kukutengenezea mazingira ya kuyapenda mapenzi mapenzi ya kuinua uasherati sketi ya kwanza hiyo mopao papa mobimba unajua papa papamobimba yaani baba mzima sasa baba mzima amevaa sketi like that eh? hivi ndo tunakoenda kuiga sisi tukishaona hivi vijana baada ya muja anapiga naye sketi ila ujui hawa watu wako je na wanafanya injili ya kuhakikisha kwamba kanisa wanapenda uasherati kwa kiwango cha juu na sisi kazi yetu ni kukopi walianzaga nguo za umu zikawa zinapanda kidogo Wao wanapanda sisi tunapanda polepole sisi pole. tunapanda sisi pole pole. tunapanda polepole pole. leo kanisani mtu akipanda tu akikanyaga hapa hivi unapewa baraka za bwana mambo vipi uko tayari hawa ndo wanaoanza wakishaanza hawa sisi kazi yetu ni kuiga unajua tunachukua tuna kopi tuna pesti endelea mwingine waseketi sifikia labda ni mtu mmoja sketi nyingine hiyo ah! eh! umetisha eh, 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 eh. kali sana watu wa mungu hawa watu wanatumiwa kama chambo maana ni watu ambao vijana wanawapenda sana na nyimbo zao hatuna muda wa kutaka kuzitafakari na kuomba hivi kuanzia leo nenda uandike nyimbo za kidunia maneno yake yale uyasome anavyosema ya anasema nini hebu tupe wimbo wameloa weka maneno kidogo hapo tumalizie hapo ameloa amenyeshewa na mvua weka ameloa hapo anakuwa michezo ya leo kuja kahivi na hiyo lazima ukitaka kuicheza hatirisi macho, macho ya wevi <laughs> wanatuletea mapenzi kanisani al hatua ya mwanamke wakiwa wanaenjia na, na mme wake ndio ni chezo ya leo na kuomba nenda ukachukue nyimbo za kidunia unazo wewe kwako chukua ile nyimbo ninajua nachokijua ibilisi lazima kufumbe macho usipate muda wa kusikia maneno anasema nini we msingi nenda wakachukua yale maneno uone maana yake ni nini tunaiabudu miungu bila kujua ishia tu hapo Wala malaasea kwa watu wa mungu tukifaulu kutokuyabudu miungu tukaona na maisha ya ibada tukaokoka kweli kweli tukaokoka kweli kweli tutaishi maisha matakatifu tutayafanya mapenzi ya mungu na mungu tutamjua zaidi seva kwambireje amen <laughs>